tupatie heshima na ulimwengu itatuheshimia. Tusirudi nyuma, lamukeni, tujifunze na tutumike mukweli. Asubuhi na mapema, mbele ya jogo kuwika, mama wa Afrika heko inje. Timiza kazi ya nyumba, natuma watoto shuleni. Baba nenda mukazi wangu, mama ye ule mbio. Na ye ya nenda mukazi mama wangu, hey. Mama ni mama. Mama yangu wa Afrika, waleo na wakeshwa, uko paka mama wakumpishi, wala kuzala na kunyonyesha. Mama akili hunayo, ujifunze masomo wangu mama, hey. Mama twambe kutwele kuwe. Mama twambe kutwele kuwe. Mama Afrika wa Kongo twele kuwe. Wa ulimwengu mama twele kuwe. Mama. Mama una uwezo wa vitu kazali. Chego de jina bio bio mimi nenda kunao. Fanya mbio shina na sami. Eh mzuri mimi unaniona kwa sitafuta 5 marto mimi unaniona kwa nisha kaka seri. Minute ngapi ukui hapa sasa nipi? Ah, uniache mbele mimi nifuate maseri. Ah. Ini nyingine mbele inaanza paka hapa sasa. Mosimo susu yuko balanzo komisumili ni wana pomo. Ako baby sila yu bansila nyoso zambia pingayo. Yuko banda kuya mama kamono kula bayamba kamikanda na mato letre. Yuko koma yungana. Yoko banda kokonda na basisi chaleo. Mwazi mosusu yoko bala nzoko misombeli ni wana pomo. Ako baby sila yo bansila nyo sonsambe ya pengayo. Yoko banda kuya mama tango nukulaba ya mbaka mikanda na bato nete. Yoko koma lungana. Yoko banda kokonda na basisi chaleo. Sando, bishilani ni bia nini mimi leo nakupikia chai. Ah, unijunga kaka serika anaanza kuisha. Njoo mwisho hapa mimi leo nakupikia. Bila samisha kuisha kunywa, mimi naenda mkaji. Mimi leo nakupa mimi sitakawa. Sasa kumkongo kule vile mimi kuonesha. Eh? Fwashi ya kulula kigumbashi kile njoo kusema wakupenda watakupenda mimi. Kana madizi kama masaka. Ndio. Unashikia? Ndio.
Inova ke vilova, vuto ke vuto, lufundi ke lufundi. Kwa inandia, kinoa ke mulale, lodo ya. Salima uyu. Toko tu salima ya mama. Abe. Salima ni nini na isa shiafika? Fad. Ha? Mayo mambo ya salima we, kwa kumbe. Mami. Mambo ya Salima, hata kwa bupeshi bababu, tutanguri yetu. Tumongole, basi ya irisuma santa kuna nefi. Salima uyu, Salima tata, hata tulonsha tubule papa, tunazikuenda. Hey mama, tuende hindi. Tuende. Tuende, Salima tatufuata. Kuna mtoto wako, kuna mbuna takuya. Tuende. Salima tatembe, papa mwadati kuna motoka tabuleta. Ya kutema ya mwenye ayu wenji. Ya ule kuna wana wa makuta tamdele hata bukini. Shitu tuende. Até tu que tá mungi. Ah, afunçando. Ana faz desde né, é minha tua na cunho, anenda na cunha, já já tá moenzai. Bondi. Jamo. Jamo, Salva. Caribou, Sal. Stare. Caribou. Está aí, vô? Vem com a mão. É, vem com a mão. Mamãe, vamos, vô. Ana ko papa eko mkaji. Eh papa pardon muna nishibiria kwa nifuate seri. Eh mam, unisikize. Eh yo papa. Marcelin, ave mam. Njoo kusema shitu nakuya mama utone uanze kusema unafuata seri. Hapana mama, museme lwenu hii ni mashikio kuna shikia mema macho joy kunaona mama. Mam, ave mam. Shie mambo tunakuya nayo hapa. Ni ya kusema, sangazi yake ya bwana yako. Sangazi yake mloko, watafanya mariaji. Mama, baku miambia. Kuli, mwanamke mwa waromu. Baya, paka hivi muna mwono. Mama, waye au ya ikala la mtu. Hasa ile romu baya nye hili, unayionia wa... Romu baya ya ule mamu kuna sema. Mamu. Muko nasema ni njoo muyaona. Muima episode ilipita hii. Kama uliona binti toko na tendeana. Mam. Abe papa. Kuna ku ma episode kama ma episode yenu ile Mungu mnasema. Mlionelea kanayo wapi? Papa, mchunge mimi mwenye ntemionesha. Kama njoo vile wewe unawanzia mtoto wa benyewe. Huko na mwanzia tu ile mamangu ya mubaya hii. Ana tatu kile anafanya. Kwa nini sisi tutafanya nguvu za mtu? Tonana bwana yako, tumwambie bwana yako. Haina vema hili. Twende. Twende wewe. Ah, hii ni shikibengu. Shikibengu. Eh? Chebe ni kukala hapa na hii. Mchunge sasa muone roho mbaya yake sasa yenyewe. Mama, bana yenyewe nakwenda. Mimi nasema mchunge muone yeye roho mbaya yake mama unatoka mneni. Kisha mtalisema mimi niko mtu mbaya. Telefona kwa report. Mabeli yako minayona misaka. Nuri nita mimi musaka. Depu mirikalo mshie. Shikia telefona. Telefoni kwa? Shio hini kuna ayo sando. Iko wani? Shio hini kuna ayo sando. Au hiyo ni telefon. Hii telefon. Uma jimu hini. Di telekomandi ni kuna ayo mkono sando.
Mouchif. Comme salon. Mina sema di Michel kupata ko bon moya wa bien mtoto mwanamke wa kuya kupika ndio kama mungu anatafuta mtaweza kumpata kama unampata ukwe na atakisha ukwe na kesho ma bona wewe sasa kutoboka. Nani, Maru? Abe. Nilikuwa kukuona hako, eh? Niye? Eh. Chunora kule kukaji kule niku natumika. Eh. Boss wangu, alinifuata juu kunyonesha kusema, yuko na bezwe na bon. Sasa njoo mimi angalia, parmi barafi yako bote bado kuna hapo. Ule tu utaangalia tu aseko tu bien, anajua kuipika, anajua tu kuswanye tu bien, kutengeneza. Ule tu ateze kushika kwenda kwa nini? Mimi kile kazi ya kubo. Mtakona ni bezwe shukani. Mimi hapa papa mangaribi jo ndo nona na hapo. Shiku tu yote la tonekana. Unakuleta? Hapana. Afu wako nafanya kazi kani malu. Wanda katumiki kule. Huko na chaka kazi huko bebe mwanza kwenda kumpeleke kule. Hauna na akili. Hauwezi ni kwa Mungu. Utaweza nyewe patakuonesha. Nilipigia kapo wapi kumafika? Malu. Abe. Unaona ile mama anakuonesha. Verite. Boss wangu mimi kule niko natumika. Hana saba boss wengine hapana. Ni mtu mwako simple sana. Anakulia kabukari, kuna kulia matembele, kuna kulia mbiava yote. Sasa shiku pigia hapo mafika. Mafika? Na hii mamoto moto hii kuna hii unatoka toka saa yote kuenda enda saa yote. Hapo bebe kunaipigia paka pa makala. Upite ndo hapo kama ni kesho kama ni shuka nuko mbebe muende naye. Mbona uko kukicheka shuka na katala malua? Ni boss mwako analipa mzuri sana. Mama mimi napita mbele nafukuzia paka kwenye ngazi. Utakuwa kumwangalia baba. Acha mbele mama. Haina baridi. Utakuwa paka vile ya moto. Shiku nyoke ya baridi ya para paka hii. Eyo baba wende mzuri. Asante mama mbaki mzuri. Afu wewe niko nakushangama. Niko nakuicheka juko na katala. Unapenda poke vushi kuikala. Wende ukatumike. Kintu kama ukiyobo wenyewe atakuonesha. Na basi atao mnyeo. Mimi najua kufula na kukoma. Mimi yangu mwenyewe njoo nanifuria kama sitaweza lwangu. Ule wewe utaweza. Mimi mwenyewe basi. Eh utaweza paka malu wangu utafanya je wende ukatumike. Utaona tu ile kazi na kwa ya bia. Basi bana sepa tu uko na lipa bia. Wende tu ukatumike hapana kwa tu na complex. En tout cas, merci beaucoup à me soutenir. Kouwa, Dani, donc, Beko na kouya ville mougou. Ma difficulté, je me rends compte que Kouwa Emmanuel Kianda. Je suis un peu plus petit. Na yale ke yake. Yeye alikuwa na bibi wa kwa mama Josephine Masamba. Sisi mama mko katotoka tezi mwa. Tendi ya kweli kwa tezi mwa. Na sasa sende pasi. Basi ke. Mimi kwa nifuku alinyofiri kadomo mungu mene sana. Sandu. Hapo ni nani ndio unipatia telecommande? Hata kama mimi naenda kwa nyumba ile sikini nisikwa kufa vitu vya hivi. Ndio. Tunaangalia huko tunaangalia kwa football. Hapana mimi nimeshakuta pale nje kufuata nani? Kufuata se Sandu, tu connais mon gars, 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 tu connais m
Bon, non. Ah, voilà. Il calme. Baba, tu es un mama. Je ne sais pas si tu es un peu plus de mal. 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 Tu es un peu Mama fuzi. Hapana, kwa wale tu mango ya biwendi, utaenda na mango mbaye juu ya nini? Wale ni mkani. Kwa wale mkani. Unaona kule ni fuashi ya mzuri. Ni pa boss bali. Ni fuona vuala mzuri. Tunaenda mimi naenda kupeleka unaanza. Hapana kwenda na hii mango ya vile fuona vuala bie. Baba mchunge kwa changer mango. Bana lisema, twende nyumbani saa inapita. Na wewe ulisema, ikala bwana tukunywe pombe. Na sana pigwa juu ya ulevi wa kumbavu. Madam, ni ushipi? Bono ule mbuleanza kutafuta, njoo yemi na kwa na hivyo. Apitia kule mamu. Jambo. Jambo sana. Apitia wangu ni mwono. Sasa mnasema je madam? Huu mwenyewe uchafu hivi. Hapana. Madam, tulenda. Nzuri. Angalia, Maru. Ushende, Ikalia paka hapa. Wakati bosi tu atafika jikoni paka hivi. Mambo, ushiwazi hata kitu, Madam alikalaka kwa kulenga malenga sana. Ikalia paka hapa. Bosi kwa kuya tu akifika tu mba, akikuone. Abana, qu'est-ce que tu as fait? Salut. Marcos. Je ne sais pas si tu as fait ça. Je ne sais pas si tu as fait ça. Je ne sais pas si tu as fait ça. Tu as fait ça. Tu as fait ça. Mushipi, mimi nimeonesha sasa ende wapi? Kama shiwe kupika shana nionesha tu bashi, anaenda. Mimi nimeonesha sasa ingie kule kumpishi, ende anze kumpikia bwana yangu bia. Mimi nimeonesha sasa kwa ikala. Wewe, kuya, nimeonesha namna kwanza kumpikia patro hapo bia kura. Kuya. Nae bandeli munga. Tambea sala kilola, aiko sala mokili, asali mbisi na mai, aiko sala nzete, asala damu na eva. Ah ah mama, c'était en ce moment, libala e bandaki medenye. Ah mama, c'était en ce moment, libala e bandaki medenye. Malu, mau, kami sakuya. Siapa? Kami tato yang.
Chakuti midomoni jile ni mambo kani? Haa? Shikale mbele, utokia wapi? Mie, utokia kumisa. Sema kana wewe, ni chakulo orienta. Mama, kule kuku tu bie, natumika. Sasa palo ranzamu katona. Nina weza, ina tungu vumete na nafika. Mari, nifatu sa kibengo kimobi. Mea pre, nani patro? Wa nyumba mwenye mwanamuke. Nifatu sa kibengo, mea pre. Nanyambia nipike, mine nane pika biote. Kila ndipikia pa mbabula ya makala. Hei, mami yote kune nda ende vi. Na boba nipikia paka makala, utakutonesha kule kumaboyidi. Beko na mamifuko makala basha kuweka kuhu. Uranza kuongopa tu vile mtoto yangu. Mama, sasa mwenye madamu wa ukashi. Ni wakula mika kutelevizyo. Na hivya nakuona wei. Mama, yako paka nafata maseri. Na telekomandi pake. Chini na mshanga. Na hivya nakuona wei kwa kushinjua na pende paka sewe uwanze paku. Tumika tu mama, ishimia tu kaji, tumika tu bie fanya. Ye mwenye ule mama kama na...